Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, Bi Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, George Wajackoya wanatazamiwa kipindi chochote kuongoza wafuasi wao wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao wanazidi kupasha misuli upande wa Nairobi katika eneo la Nairobi CBD pamoja na Nairobi KICC, ambapo wanazidi kumtegea Raila Odinga pamoja na viongozi wao wote kuweza kuongoza kuelekea Ikulu kuu ya Kenya jinsi ambavyo aliweza kuagiza ili kuja kutua ushindi wao. Odinga aliweza kuomba wafuasi wake kuweza kujitokeza asubuhi na mapema upande wa Nairobi, kitu ambacho wafuasi wake hawakuweza kumwangusha jinsi ambavyo unaona, mpenzi mtazamaji, wa wafuasi wake tayari washafika jijini Nairobi. Odinga aliweza kuambia kwamba wafuasi wake wasiende kazini kwa sababu siku ya leo ni holiday ambayo aliweza kuwatunuku, na hivyo basi wanafaa kuandamana kuelekea Nairobi kuchukua ushindi wao. Hata hivyo, kamanda wa polisi jijini Nairobi, Adamson Bungei, ameweza kutupilia mbali maandamano ya Bwana Odinga siku ya leo.